karibu sana. Karibu sana mimi. Sheria yangu wa mtoto. Una wapi hapo? Yeah. Sungeje hivyo tu. Acha basi na mimi nione acha. Tabisa. Sasa ndio mtoto. Karibu. Karibu kwangu. Karibu sana. Sasa hapo ndo kwa nani hapa? Hapa ndo kwangu. Koko? Yeah. How? Kwa hivyo kuna dangayo na unaishi roche, saa kumi hapa ndo kwako. Achana vitu mtandaoni maana. Kwa dangana hii ni nyumba rafiki yako, tu kumbe kwa danganya dangani. Karibu, tukae kwanza chini. Subiria kwanza. Hapo kwanza ni koko hapa? Yeah. Sikia kwa naleta nyumba rafiki yako eh. Hapa ndo kwangu. Kwa sababu mimi najua koko ni Rochester. Sasa hapa hii nyumba na vyema nyumba vipi tena. Au hujapenda? Sasa sijapenda, nyumba iko fresh. Basi tukae kwanza chini tuongee chini. Please. Mimi nataka rudia. Come on, urudia sasa hivi tena? Yeah, nataka rudia. Ingana, yani au hujakaa chini, au hujakunywa hata maji, eti urudi sasa hivi hapana bwana. Hebu tukae chini. Wewe mwenyewe unajua ni kana toroka so. Na, I know, kaa chini bwana. Please. Okay. Karibu sana. Yeah. Hii ndio inakuaga. Unafika nyumbani unakaa chini. Ndio fresh. Wewe uende tu ungana, yani ungana ingia unasimama tu wewe uondoke hapa. Sasa mimi nitajuaje kama ni yako nyumba ama ni rafiki yako? Maana sikuamini siku hizi. Hapa ndio kwenye naishi. Kwa hiyo ndio nyumba yako kabisa kabisa. Eh? Yeah. Ndoka kama waka tu ni danganye, unaishi Rochester, kumbe ndo, kumbe hapa ndo kunyoko naishi, na ndo nyumba yako. Sikia, hapa ndo kwenye naishi, sawa. Ndio ndo kunambiaka. Ya, kwele ni wenduli anza kunidanganye. Unanitumisha na toko kwa kona, na kia natoroka kwa sababu yako, nikia kusaidia, kumbe uko sawa, vipi kwanza kuhusu gari? Gari. Eh. Ya, yeah, iko sawa gari. Kwani nikwambia gari ilifanya? Sio sema gari la ilifanya ajali na haribika. Oh yeah, gari ya. Sio maana wewe ni sawa gari. Ile sawa. Ndio nuli danganya kama gari na haribika. Achana. Sawa. Hiyo unanifanya mimi na kimbia dada yangu kwa sababu yako ngeku kusaidia mara gari mara unanidanganya manyumba sijui nielewe vya wapi yani. Sawa, nimekubali. Sijapenda kumdanganya. Na wewe ndio ulianza kunidanganya, unajua hivyo. Kudanganya wapi? Sasa ndio unidanganya mimi nitoke kule kote na mkimbia dada yangu kwa sababu yako ngeku kusaidia kumbe uko tu za fresh kabisa. Ah, ote nanga onda ine. Anga to onda ine ote ni uwe basi uwe chowe. Ah, tenda. No, makumu na mwito manga. Tuachana hivyo kwanza. Kwa sababu uko danganya sana, eh? Hivi tu unaniambiaka tu kwetu ni Buffalo, usiishi Rochester, ungekufa na nini? Tuachana. Kwa kuna tuma nakimbia tu dadangu kule tu kwa sababu yako. Na ukumbe uko mzima kabisa kabisa gari yako iko sawa na hapa ndo kwenye ukumbe uko naishi. Yani sijapenda kabisa kabisa, sijapenda yani. Sijapenda. Sasa vipi kuhusu simu yako? Mbona upatikani? Ama ushani bloki? Yani upatikani, niko piga namba yako ipatikane, ipatikane. Kuhusu simu ilipoteaga. Ilipotea? Ya, simu ilipoteaga, nikanunua nyingine. Na hii ndio ni simu yangu. Ninunuaga nyingine na niko na namba mpya. Na message nilifungua nyingine so. Kwa hiyo ile namba mbele unaweza block na message nayo ni block tapashana namba yangu ya mpya. Hivi kweli ni wewe kweli au maana sauti yako? Ni kweli ni sauti yako kweli? Ah, wanja vivo bwana. No, si. Na bo vula mangu hizo ndo sauti bwana. Ungwanje ndio tena bindu vitungwa choto ila ndo tunamwambia. Hapana bwana, nishakukataza hivyo mimi bwana. Sasa hiyo sio kwani mimi ni mzimu, nimejigeuza. Si ni mimi huyu. Okay, basi sawa. Niko tu nauliza. Mama. Kufanya tu maua yako mama. Yaani unajua kuchagula? Sije niseme haya. Mama. Mama, kwanza mshimo wewe ule nanki. Nilikuwa napo kusoko.
Mama, mimi nitakupatia tu maua yako. Maana kile unachotaka kuchagua mama. Huyu kijana ni mwanaume, ni mwanaume na nusu. Acha tu nikupatie maua yako mama. Maana hapana. Hapana mama. Yaani siamini kweli. Sali, salamu baba kanose. Sali. Hebu ngona maombi nasi. Yaani na onye miewe, onye miewe kabisa. Mama mimi nitamheshimia. Onye miewe bya ngieni yani ape ume yakiheshima nusu. Kwanza haya kula. Aliniambia kwanza taoga, anataka kwanza kuoga. Yes. Nataka kuoga. Sawa, kwanza nakumbuka. Halo mwana mbeshu msaka ule wako iyumba. Ukitole ni heshima mwingi leo iyumba. Ubi mwyo ite mwyo. Sama wame, mi sita ingia tena ni kwa. Na uwa, uyu ya njalunu usuku wale ishi omona kerungu mwingi. Mwingi leo ila keyo. Sama manta acha. Ubende wa osavoba. Mwingi ila na ini nileana. Hapana lungu usuku izo ya vili. Sawa mama. Na wanya mienye mie uwe u. Sawa mama, na kusikia minta mwishi mie ya. Sawa, shisolo lani. Yeah, man. Oh, you better not kumbush. Oh, no, kwanza hivyo ni. Niko naona vitu viko different. Mimi mzimu, nilijigeuza. Niko zombie. Niko au niko nani? Usiendi mbali. Niko na uko different na vingine tulikuwa kwa. Oh, you better not nikule kile kinini cheche so kitere vingine macho. Mimi niko na ulizia. Chimo ndani mama mimi ni mwana chelo za sauti. Niko asema nini? Ngosa mimi ni makini mwana chelo za sauti. Sasa mimi niko auliza benye mimi mwenyewe niko naona. Kwa social media viko different. Sasa kuuliza tena ni vibaya hai. Sijali, ile ni picha ya mtu nilikuwa natia kule, sawa? Tatizo una kudanganya sana. Na wewe ndio ulianzaga kudanganya. Wewe uko kudanganya sana, mara vya magari, mara vya manyumba. Hiyo wewe si ndio uko kudanganya sana. Na kwanza ile jina ya msali. Naomba ifute. Sawa? Jani. Ile sio jina langu kweli. Jina langu ni Heri. Huko Mungu kila kitu ni jina, ni monekano, ni masauti, ni magari, ni nini, kila kitu bongo tu. Badilika, so kila. Unanuna. Tuso kila kitu na danganya ndio. Ah, sasa hiyo ni tayari sana. Heri, jali yeye. Ndio jina. Ndio jina kwa kweli? Yeah. Kwa msali uongo uongo tu, yani msali ni kwa uongo tu. Yeah. Ni wapi hapo ni? Yaani wewe, kwa uongo sana. Wajua sisi tunakimbia watu asiwe na tutafuta mama. Nikaona niweke msali tu. Kwa Mungu kila kitu. Na nikaweka picha ya mtu vile. Wewe ndio hiyo. Okay, nisha na nyumba yako, nisha kusikiliza na uongo wako. Hiyo nena uongo tu. So mimi nataka nirudie. So najua nikiwa natoroka kule. Rudie sasa hivi tu. Nirudie. Wala hujakunywa tamaji tu. Nitoa kule kwa sababu nikusaidie. Uko sawa so. Uondoki bila hata kuacha na bariki nyumba yangu. Ninabariki kiaye. Nilikuwa kufuata wewe nikusaidie wewe kwa sababu ya matatizo uliniambia na kumbe uko sawa. Najua ulikuja na toroka sasa. Sio ondoki sasa hivi. Kuondoka sasa hivi uniache hivi tu. Sio najua mimi niko mwanafunzi na kunyumba nanitegemea. Najua. So, siwezi kalala. Kesho tena shule? Hapana, tuko na kwenye 2 weeks. Lakini kesho tena shule? Hapana. Kwa nini tusikae hapa hizo wiki mbili? Alafu ndo tutarudi kishani hapo. Hapana, siwezi kaa hapa. Siwezi kaa hapa, unajua kule nje natoroka tena nikae hapa. Nikaogopa vingine vitu visikitokee. Ningali kiongo nda age. Naelewa wewe ni mwanafunzi, wewe ni mtoto so. Please, tukae hapa. Tutaweza siku mbili. No, mimi siwezi nikae hapa. Mimi nikaogopa. Labda kuna kitu kinaweza tokea. So, sitaki kumdisappointi mama angu na dada angu. Kuna vio tu kwaishi hapa bila wazazi, so. Naelewa. Na nitegemea mie, so, ya. So, ya, kwa hiyo ndo hivyo. Basi, utajikinga. Kuaminiwe. Au, na mimi? Eh. Na mimi, utajikinga, sawa.
So, sasa dadangu akipiga simu, tafanyaje? Nimwambiaje? Achana naye. Maana nilikia namtoroka. Naogopa simu asinisikie, anaweza anza nilaani. Sutazima simu. Eh. Afu kesho. Ya. Acha kwanza mimi. Mhm. Acha kwanza naye. Tutajiangalia baadaye. Tutaongelea baadaye sana. Naogopa dadangu akinisikie, kwa vibaya. Kwa dadangu, afu tena dadangu. Anajua mimi mwenyewe kwanza hapo ningekaa under age. Anza kuwa na wasiwasi labda niliibiwa, ataweza kuwa anapiga pia wa polisi huko, sijua tena. Bitaweza fika kwa serikali. Ah, serikali tena mami. Eh. Ah, achana nayo bana. Dadangu anaweza bifikisha yeye. Hapana bana. So ndo hivyo ikifika hiyo 2 weeks mimi naenda. Sasa endelea kukaa hapa. Kwa hiyo sijali. Sawa. Ikienea siku kama wiki mbili hivyo utarudia. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Sio na nyami. Yeah. Wewe usigeuke. Okay. Anapasena ano? Brenda, naike wasinumbuka. Na ujue kwamba niko nakusubiria hapa kunyumba urudie sasa hivi. Eh? Wewe kwenye kwa hiyo kijana kunyona kimbilia unamjoe kijana huyo. Niko nakuita simu haupokei. Nakwambia urudie kunyumba sasa hivi. Eh? Unanitekea majaribu mie. Nakwambia urudie. Kama urudii hii usiku hii nitaita polisi. Nisha kuambia vile, kwa underage, nitaita polisi. Naseme tu hiyo kijana alikukita. Ndiyo. Tuko Amerika, huko Amerika tuko sie bawili tu. Eh? Unaweza kutoroka, unaanza kutoroka. Nitasema nini kunyumba mimi? Nitasema nini? Mano mali majaribu. Mano, majaribu, makolo makalo. Tomona.
Ah, solo enga enga ni nyama paka. Esiku nasi atashi mani kabisa. Anakundua. Nakupata wazo. Pata wazo. Ewa si singo nyumba. Mama? Shiri, Minel? Ya. Yeah. Nje huku, Shiri. Ndema kawo. Ndi toa. Papika, atuwa ndefu. Unapendeza? Asante. Sasa, mimi nimepata wazo, Shiri. Wewe ulisema ulikutana toka nyumbani na mimi naomba nichukue simu yako. Kajani. Ni chunga afu kesho si tulisema tutaenda sokoni ndo fanya shopping afu nitakununulia nyingine. Unaonaje? Jani. Sawa. Wewe ulisema nati wanaweza kutafuta nyumbani. Yeah. So na mimi sipendi hayo maswali ya kwa kutafuta tafuta. Wanaweza wanaweza kupiga piga simu kila wakati. Sasa tukiwa kwenye maswali ya Enzo nitakuwa vigumu sana lazima nitufiche. Ah, hizo namba ziko huko. Usijali. Utapata. Utapata zingine sawa. Kwa marafiki yangu wa mingi. Rafiki mingi utapata wengine. Leta kwanza. Usidangaje. Usijali Shiri. Minero wane. Sawa, usisahau kesho. Usijali kesho saa 3. Ah, ngine kosa ngo kumi. Unaenda? Minero. Sawa, mwantoto kapatikana. Sasa, bino nisufu mantiyosi. Irisati yosi ya njamu wanjo. Yosi.